Mjomba, mjomba. Naam, mjomba. Mtu wa Izalani. Mjomba, kwa tumekusomesha wewe saizi upo Izalani huko unakula kwenye kiyoyozi. Hapo uwezi amini huko kazini. Kuna baadhi ya watu waamini kwamba na mjomba wangu yupo kwenye Izala nyeti. Sasa hebu mjomba wangu umesikia? Mimi sina gama neno mengi kama unavyonijua. Hebu nitumie hapo 5000 tu tumuaibishe shetani na watu wake. Ah, sasa? Mjomba. Hii michezo ya kuaibisha watu kutumia 5000 mtu aache. Yarara here man. Mimi na uwezo wa kuwatishia wape simu. Mjomba wetu ma hiyo hela. Ah, tuwatishie, yani tuwatishie kwamba tutawapoteza. Mjomba wako niko vizuri. Hiyo hela unatuma? Tatizo nini? Nione yote haya. Mjomba. Naam. Mda ule ni kwangu kupigia na kuambia kwamba likizo ijayo inabidi uje kwangu unemeke. Unzie kidogo sio mda wote unakaa huko. Pia wajue binamu zako, shangazi yako umuone amekumize pia. 2000 hawezi kanishinda mjomba, atakutumia nauli. Sasa. Mjomba, sasa hapa kuna kibanda hapa cha kuku, nilikuwa nataka nikimalizie ukijenga kwamba unapiga. Unakula kuku kama mbunge. Na bata usipenda. Ni kweli. Sasa nikasema nitumie hata 8000 hapo tumalizie ukarabati, uniwekee na bati kabisa kwa hili banda. Umekucha, umekucha. Ah, sasa. Hebu kata kwenye ile 2000, mimi nitakuja basi tutuma hiyo 2000. Likizo bado haijafika, tuma hiyo hela mjomba wangu. We do keep quiet. Yaani ungemalizana na fundi kabisa. Mjomba nielewe mjomba wangu, naomba nitumie tu hiyo hela mjomba nimalize tu ile banda. Hii ni kwa ajili yako, kuku utakula wewe. Mjomba. Naam mwangu. Hadi mjomba wewe unajua dada yako anakupenda sana, hadi katika watoto wote. Wewe ndio mjomba wangu unajua. Na hii ni toka usikate tokea utotoni. Yaani wewe ulikuwaga hata unaweza kwenda kucheza kushuti mipira lazima ukule utote maji. Eh. Mjomba tusikilizane. Uamini? Mjomba sikia, yaani wewe leo weka maneno, hela usiniombe. Sasa mjomba mimi akuombaje hela? Unasikia mimi nifanyie tu hivyo 5000 leo nisikuombe hela kabisa. Ah, kwa hiyo umeamua uache kuomba upole, sio? Yaani 5000 unaona nakupola. Mimi ulivyonikojolea, ulivyokuwa nakubeba kwa unajitafutia lazima mjomba. Sikufichi. Hizi ni lazima. Lazima ya mawakala. Mjomba, unasema nini? Mjomba, hizo ni ladha unajisababisha. Na hii 5000 ndo hela mjomba. Yaani 5000 ndo kukotosha, yaani kutupoteza hisa undugu. 5000. Mjomba, unitafutia ladha. Mjomba. Mjomba, nakwambia shamba limenawili. Sio kufanya nani kilimo kama hichi hapa. Yaani mgomba mmoja siwezi hata kukumbatia. Mjomba, hizo zote ni baraka zako. Tokeo ulivyokuja uliacha baraka nyingi sana. Je, ufa kilimo kama hiki hakia nani? Sasa nikasema nikupigie nikushirikishe swala moja. Swala la msingi, uvunaji. Nataka unitumie shilingi 2000 nimalizie uvunaji mjomba wangu. Mjomba, una mavuno 2000 kwe? Mjomba, mimi ndo niko shambani, mimi ndo naliona shamba mjomba. Wewe tuma shilingi 2000 hiyo nifanyie mambo huku. Na wenda kutumia ndizi, unapenda? Na kama kuna huo mgombo unashindwa kukumbatia, hebu uza Anko, mwisho utasema hujashirikishwa kwamba mjomba anakula peke yake, ndugu ananitenga. Mambo kama tunashirikisha mambo ya msingi hamtaki. Mnataka mke huko huko. Mjomba, sikiliza. Tuma 2000. Kama kuna mgombo unaukumbatia na yeye kufikia 2000. Mjomba, mjomba. Mjomba. Anko, mtu wa Wizarani, mtu wa pesa. Sasa mjomba, naomba nikukatishe. Naomba leo usiniombe hela bwana. Leo sikuombe hela mjomba. Naomba uniwezeshe hapo 5000 nisikuombe kabisa. Sasa hapo ndo hujaomba, umeamua kupola. Mjomba, mjomba, kipenzi cha dada yangu. Dada yangu anakupenda sana, na katika watoto wote huyo ndo mtoto ambaye anakupenda kuliko wote. Sasa akasema na mimi kwa sababu ni mjomba, ni mama, nikupigie. Mjomba. Anko. Leo weka maneno, naomba hela usiniombe. Sasa siwezi kuomba hela. Umesikia? Nifanyie hapo 5000 ili nisikuombe hela kabisa leo. Kwa umeamua uache kuomba upole. Mjomba, jitafutia radhi.
Sasa hizi lazima nyingine. Eh, mjomba kipenzi cha dadangu. Naam mjomba. Aujewe katika watoto wote dada yangu anakupenda sana na tokea zamani. Ulikuwa mchangamfu. Ulikuwa ukiingia kwa mambo ya mpira ukipiga shuti kwanza huku kule leo ukirudi ndio unachoka maji. Mjomba. Eh, anko. Sasa leo naomba weka maneno lakini hela usiniombe. Sasa mjomba mimi nakuombaje hela umesikia? Nifanyia hapo 5000 leo nisikuombe hela kabisa mjomba wangu. Kwa hiyo umeamua uache kuomba upole. Kwa hiyo unahisi 5000 ndio hela mjomba? Yaani 5000 ndio kukotosha yaani kutupotezanisha undugu 5000. Kabla 5000 dakika zishako sasa. Mjomba. Naam. Yaani mjomba wewe unajua dada yako anakupenda sana yaani katika watoto wote. Wewe ndio mtoto wangu kwa hiyo. Na hii nitoka usikata tokea utotoni. Yaani wewe ulikuwa hata unaweza kwenda kucheza kushuti mipira lazima ukuje uchote maji. Eh. Mjomba hebu tusikilizane. Uamini? Ah, mjomba sikia. Yaani wewe leo weka maneno hela usiniombe. Ah, sasa mjomba mimi nakuombaje hela. Umesikia? Mimi nifanyie tu hivyo 5000 leo nisikuombe hela kabisa. Ah, kwa hiyo umeamua uache kuomba upole, ndio? Yaani 5000 unaona nakupola. Mimi ulivyonikojolea, ulivyokuwa nakumeba kwa unajitafutia lazima mjomba. Sikufichi. Hizi ni lazima. Hiyo lazima. Lazima ya mawakala. Mjomba, unasema nini? Mjomba hizo ni lazima unajisababisha. Ya mjomba. Naam mjomba. Mjomba mibaraka ni mibaraka mwaka huu. Mwaka huu sijui kufanya kilimo cha mibaraka kama hii. Mjomba migomba imekubali mgomba hata siwezi kukumbatia mjomba. Umesikia mjomba? Kilimo kimekubali hacha Mungu nimeamini kwa kilimo kuna hela. Sasa hapa nikasema nikushirikishe. Nataka hapa unitumie shilingi 2000 ili nifanye swala la mavuno. Hata kuna mavuno 2000 tena mjomba. Mjomba mimi ndo niko shambani mimi ndo naliona shamba mjomba usichukulie poa. Umesikia mjomba? Mjomba hebu tafuta namna bwana. Mjomba wewe tuma hiyo hela baadaye usije kusema oh mjomba hajanishirikisha shamba anakula peke yake vitu mjomba tuma hiyo hela kwa ajili yako. Kama kuna mgomba unashindwa kukumbatia si wewe unakata unapata 2000. Wewe mjomba. Mjomba huku nakwambia shamba limenawili. Mgomba mmoja hata siwezi kukumbatia. Yaani zote mjomba wangu ni baraka. Tokeo ulipotoka huku uliacha baraka nyingi. Sije kufanya kilimo kama hiki za kubali. Yaani mwaka huu lazima tuheshimu mjomba familia yetu. Sasa hapa ujue nini mjomba? Nikasema nikupigie ili nikushirikishe swala kwamba unitumie hapo shilingi 2000 kwa ajili ya uvunaji na usafirishaji. Eh, una mavuno 2000 tena mjomba. Mjomba mimi ndo naliona shamba, mimi ndo nalijua shamba mjomba. Wewe tuma. Mjomba. Mjomba. Mjomba nakwambia shamba limenawili. Sio kufanya nani kilimo kama hichi hapa. Yaani mgomba mmoja siwezi hata kukumbatia. Mjomba hizo zote ni baraka zako. Tokeo ulivyokuja, uliacha baraka nyingi sana. Sio kufanya kilimo kama hichi hapa nani. Sasa nikasema nikupigieni kushirikisha swala moja. Swala la msingi uvunaji. Nataka unitumie shilingi 2000 nimalizie uvunaji mjomba wangu. Mjomba kuna mavuno 2000 kwe? Mjomba mimi ndo niko shambani, mimi ndo naliona shamba mjomba. Wewe tu mashilingi 2000 hiyo nikufanyie mambo huko. Na wenda kutumia ndizi, unapenda? Na kama kuna huo mgombo unashindwa kukumbatia, hebu uza tuwe ungunie sasa. Anko, mwisho utasema hujashirikishwa kwamba mjomba anakula peke yake, ndugu ananitenga. Mambo kama tunawashirikisha mambo ya msingi ya mtaki. Mnataka mkae huko huko. Mjomba sikiliza. Tuma 2000. Kama kuna mgomba unaukumbatia na haiwezi kufika 2000, tumshirikishe. Eh mjomba. Naam. Eh mda ule ni kwangu kupigia na kuambia kwamba likizo ijayo inabidi uje kwangu, unemeke, upumzike kidogo, sio mda wote unakaa huko. Pia wajue binamu zako, shangazi yako umuone amekumizi pia. 2000 hawezi kanishinda mjomba, atakutumia nauli. Sasa. Eh mjomba sasa hapa kuna kibanda hapa cha kuku nilikuwa nataka nikimalizie ukijenga kwamba ukija unakula kuku kama mbunge. Na bata sio unapenda? Eh ni kweli. Eh sasa nikasema unitumie hata 8000 hapo tumalizie ukarabati uniwekee na bati kabisa kwa hili banda. Ah sasa? Mm. Hebu kaza kwenye ile 2000 mimi nitakuja basi utatuma hiyo 2000. Likizo bado haijafika, tuma hiyo hela mjomba wangu. Ah, yani ungemalizana na fundi kabisa.
Mjomba nielewe mjomba wangu, naomba unitumie tu hela mjomba nimalize tu ile banda. Hii ni kwa ajili yako, kuku utakula wewe.